Wanaizi limu na Uganda angu mtu malala ina bwari. Jana ulide mkuru enanga mbusi papa anani nizibwa nizibadu sinu nizibwa kutu wansamu ni yanga kwa dimsi kwa wakunonya navaje na vaa na ringi zituri ni yanko mwone mbuna ndivasachi nizewa nizewa ngeva sanzi yo mboto kaba sanzi yo sisi mba sanzi yo laptopu sente bani inda ngeze ndivasachi ya usimanyi vya dako nena rozo kwa mchala wangi aine chizibu cha kose na nchano njereza aliku polisi chini. Bade ndi awoni mpura mkule nanga na kama sipapa. Bade wanonga sipapa. Sipapa ya wadita kula shini. Awada abuzi nitukua damu mchala. Wakati mchala mtasa wakukira mkumera lwa sipapa lwa anzi. Nzi avira anzi. Awa polisi watufula wa mini wama teka nata kutitulu wa mini wama teka. Nzi tiba nami pita koku polisi. Sina baga na kukinda kupolisi zi. Muna yuka nda sila unisola kwe kweka. Sazi mfijia na wenji marira wendi katikati. Sazi mweka? Saa ziri kumine dashikana, zoro wa lero wa kumeka, wako vidi. Lero wa kumvidi, nienda kuli nyave wano, wendi saa wazino, nienda kawalagala kupolisi, wivangambi kesi wedi mchala wangeba mute, wawaba mkwatide zi mbigia kadukuru, manye, vina vigenda maso, mkama ya manye, amazima tunagala vila mkoto, wawo simanyi swaganti simanyi koti inatula mwa. Sabemu kama ayongera okungumya.